Bomba FM Mbeya. Saa 7 na dakika 30 tumetokea ajali maeneo haya ya mlima huu wa Mbembela, ambapo gari lenye usajili namba 979 CVV pamoja na tera lake namba 758 DFU aina ya Scania lilikuwa linatokea huku barabara hii ya Mbeya kuelekea Tunduma, iliweza kukosa uelekeo baada ya dereva naye kushindwa kulimudu kwenye mteremko, ikagonga gari moja aina ya Harrier yenye usajili namba T 120 DEL na kusababisha uharibifu kwenye hilo gari, na kisha likaenda kugonga gari nyingine ambayo ni Costa ambayo ina usajili wa namba T 167 DLF. Hii ilikuwa ni Costa inayotokea Tunduma kuelekea Mbeya mjini ikiwa na abiria. Kwa hiyo kwenye hiyo Costa ndiko kumetokea majeruhi na vifo kwenye gari hilo. Mpaka sasa hivi majeruhi ni 18 na mpaka sasa hivi vifo vinavyoendelea tulivyokishapata taarifa zake ni 13. Tunaendelea kufuatilia hali ya majeruhi, lakini pia dereva wa gari hilo ambalo limesababisha ajali hiyo, ambayo limesababisha pia kugonga bajaji pamoja na pikipiki pamoja na guta lililokuwa limebeba mahindi, kama mlivyoona pale mahindi yamemwagika. Huyo dereva wa hilo lori tumekwisha mpata, na tunaendelea kufuatilia hao madereva pikipiki, guta pamoja na bajaji kujua hali zao, na kama ni miongoni mwa wale majeruhi pia tutaweza kutoa taarifa kamili katika ufuatiliaji ambao tunaendelea kufanya huko hospitalini. Kama nilivyosema, chanzo cha ajali ni dereva ameshindwa kuvuka hilo gari lake lori kwenye mteremko wa huu mlima wa Simike, ili eneo la Mbembela. Ukaguzi tunafanya, lakini kama unavyoona hili ni chombo cha moto, hatujui nini kimefanyika. Kwa hiyo mpaka tutakapokuwa tumefanya ukaguzi kamili kwenye hilo gari, tutaweza kutoa taarifa kamili, lakini kama ulivyoona ni dereva ameshindwa kumudu gari lake kwenye huu mteremko, kwa sababu magari mengine yanapita. Ni yeye tu, na tunatoa elimu pale kwenye maeneo ya tunaposimamisha maeneo ya Shamwengo, tunatoa elimu na tunafanya ukaguzi, lakini pia tuna askari wetu barabarani wanajaribu kuwaelekeza madereva kwenda mwendo wa taratibu, hasa maeneo ya mteremko. Lakini basi imetokea, taratibu zitafuatwa. Baada ya kupotoona kwamba amefanya ndivyo sivyo, tutachukulia hatua kama ilivyo kawaida yetu sisi jeshi la polisi. Mimi naitwa Kisaveri John Kabanga Simkuta. Haya nayozungumza hapa, niliwaimwambia mbunge wangu wa Mbeya mjini Tulia Ackson kwamba yale mataa Mwanjero aliweka pale ndio anatua sisi watu wa Nzovwe, wachukue data kabla ya kuweka yale mataa na baada ya kuweka mataa, waone ni wakati gani ajali zimetokea kwa wingi. Magari yakitoka Tata mkule kule anakule kwenye bomba la Tazama, yanakuja mpaka Mwanjero kwenye mataa, yanasimama kwa muda mrefu. Yakisha simama dakika 20 dakika 10 au ngapi, yanaanza kuondoka. Wale madereva hawapimi upepo kama upo kwenye gari lao. Kwa hiyo inapofika hapa Kadege anaanza kuchanganya, anatafuta upepo kwenye breki, anakuta breki hazishiki. Ndio maana ile gari limeanza kugonga Simike, limegonga bajaji huku na kuja kutumalizia kutuua. Hii ajali si ya kwanza kutokea hapa Nzovwe, na lazima ukisikia ajali Mbeya imetokea aidha ni hapa Nzovwe, Mbembela na Mbalizi. Puso. Naitwa Alex Chima Kamba. Kazi ya Nzovwe. Naishi Dar es Salaam. Ajali imetokea kwa kuhusisha magari au vyombo kadhaa vya usafiri. Kwa maana mhusika mkuu ilikuwa ni lori iliyo Costa. Costa ilikuwa ikitoka Tunduma kuelekea katikati ya jiji la Mbeya. Lakini lori ilipokuwa imetoka huko juu, kulikuwa na ishara kwamba lori hilo limepoteza mwelekeo, kwa maana ya kufeli brake, kwa sababu kulikuwa na mlio lakini pia honi. Dereva pia alianza kuyumba na hilo lori kwa sababu liko na mzigo, huku likiendelea kuongeza kasi. Lori hilo limetoka, limeshusha na huo mteremko. Wakati linafika maeneo ya Nzovwe, kabla halijafika kwenye kituo cha Mbembela, ilikuwa na gari moja aina ya Harrier kwa juu, ikakutana nayo. Hiyo ilikuwa ni gari ya kwanza. Ilipokutana na hiyo gari, lori ikaendelea kupoteza mwelekeo. Chini kidogo ndipo kulikuwa na hiyo guta ambayo ilikuwa inapokea mahindi, na hilo lori ilikuwa na mzigo mwingine wa mawe hiyo, lakini pia ndo kukawa na hiyo Costa, lakini bajaji na pikipiki mbili.
Kwa wakati nafika kwenye eneo la stendi ya Mbembe, ndipo ilipokuja kugonga kwanza guti, alafu ikaenda kugonga posta, ambayo posta kwa kawaida ilikuwa imetoka Tunduma, kwa hiyo ilikuwa kwenye site yake upande wa kushoto ikielekea katika jiji la Mbeya. Kwa nafikiri kwa sababu ilikuwa ni tukio la haraka, mimi sikuwemo ndani ya posta, lakini dereva alikuwa ni sehemu katika sehemu ya kujiokoa, ndio maana alipa ubavu ile lori, maana alikuwa anatafuta namna ya kwenda pembeni zaidi, lakini kwa sababu lori tayari ameshapoteza mwelekeo kaenda kuigonga ile posta kwa ubavu kutoka upande wa dereva kuja ubavuni, na ndipo lilipokandamiza watu wengi.